السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ndugu katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo Nikomewa Hospital. Nimekuja hapa baada ya kupigiwa simu na kuitwa na ndugu yangu anayejulikana Nasir Said. Nasir Said ni mgonjwa na yuko hapa hospitali, na hali yake kwenye yeye mwenyewe kujihisi na kwenye madaktari kutuambia ni hali ambayo kwamba patakana matibabu kwa haraka tena mno. Hapa lipo mawili yamempata. Kwanza kabisa ni mtihani wa maradhi kwa kuwa yeye ni mgonjwa. Pili ni kwamba kwenye maradhi yake kujitibu hana namna. Yeye ni mgonjwa, kwenye ugonjwa wake kufikiria ugonjwa kisha kufikiria na pesa ambazo kwamba atastahiki yeye kwenye kujitibu. Kwa hiyo tatizo lilioko ni kwamba kwenye mtihani wa maradhi Mungu aliompa, na kuna na mtihani wa kifedha kwenye kwake kujitibu. Hali ni nzito na maradhi yake kama hayo mnaoyaona mukitizama nyinyi katika video hii kwenye kumwangalia ndugu yetu Nasir, utakuta ya kwamba sehemu mnaoiona hapo ni sehemu ambapo kwamba ndipo anapopata choo na haja yake kubwa. Na isitoshe, hata sehemu zake za siri ni sehemu ambazo kwamba zimevimba, na ni sehemu ambapo kwamba maradhi yamefikia mpaka hapo. Kwa ajili hiyo, kama waumini, kwa ajili hiyo, kama ndugu, tusimameni na yeye. Hana yeyote, tushikeni hadithi ya mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi idha ishtaka minhu udhu tada lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiga mfano kwa kusema, hakika ya waumini kwenye kupendana kwao na kwenye kuoneana kwao ruhuma na kufanyiana kwao pole ni mithili ya mwili mmoja. Kiungo cha mwili kikiuma, basi mwili mzima hukesha kwa homa. Kwa nini? Ni kidole kimeumia, lakini mwili mzima hukosa raha. Nasi tusimameni kwa hilo, kwa sababu ni sifa tuliopawa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, maradhi alionayo ni maradhi ambayo kwamba tustahiki kusimama naye kwa kila mtu atakachojaliwa. Ni tujalie sisi ili kumwokoa ndugu yetu katika imani. Hapa namkaribisha na yeye aweze kuzungumza. Karibu sana. Bismillahirrahmanirrahim. Naomba msaada. Naumwa sana. Naumwa sana. Okay, inshallah. Kauli umeisikia kwa kusema kwamba yuaumwa sana. Huweza kwenye video, labda sehemu nyingine umeiona sura yake, na huweza pia sehemu nyingine umeiona sura yake, lakini paka aliponiita kwamba hali bado haijakuwa sawa. Kwa hiyo tusimameni pamoja na yeye. Alikuwa na akiba zake maskini, lakini amemaliza, sasa atakakuonyongeza kutoka kwetu sisi. Tusiache kufanya haya, twafanya kwa ajili ya nafsi zetu. Yani kwamba tukifanya sisi, Mola atatulipa sisi, faida hairudi kwa Mola tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo, tutengezeni akhera yetu kwa sisi kusimama kusaidia wenzetu. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kusaidiana, na Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kushikana, na Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kupendana, na Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuhurumiana. Innahu waliyudhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.